Wametakiwa kuwa waangalifu barabarani wanapojiandaa kwa sherehe za Krismasi. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya barabara Rashid Mohamed amesisitiza umuhimu wa kufuatwa kwa sheria za barabarani kwa umakini ili kuepuka ajali msimu wa Krismasi. Aliyesema hayo alipotembelea hospitali kuu ya Kenyatta ambapo bodi hiyo ilichangia vifaa vya hospitali vyenye thamani ya shilingi milioni 12. Aware that this is a festive season, we are reaching out to all Kenyans and reminding them that it is not a time to celebrate and die, but it's a time to celebrate and remember those most fortunate in our society, those in pain, those in suffering. And this is why you are seeing wheelchairs and other equipments.